Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kujifunza neno lake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya walimu wake wote wanaotuongoza. Mungu azidi kuwapa ufunuo na kuwaongoza waseme kweli kama Yesu alivyoagiza. Nasi pia Mungu atuangazie akili zetu tufahamu maandiko yake matakatifu. Tuyashike na tusisahau katika maisha yetu. Amina. Ndugu zangu, mtanisamehe kidogo, sauti yangu haijawa vizuri kwa muda kadhaa, lakini leo angalau ndio maana nina rekodi, na mnisamehe nimechelewa pia kuituma kwa wakati lakini naamini itakusaidia. Karibu utangulizi. Kitabu cha Marko, mwalimu anasema tusisome kwa kiburi kwa kuona kuwa kinafanana na Mathayo. Hapo tutakosa vitu vya maana vizito. Vitabu hivi havifanani hata kidogo. Mambo ya kuzingatia kama 11. Tunaposema vitabu vya Injili ni zaidi ya literature, yani fasihi. Walipokaa chini kuvipa jina, wakagundua Injili inakosa sifa ya kuwa kitabu au wosia. Wakasema iitwe evangelio. Ni neno la Kiyunani, ndiko neno evangelico, uinjilisti au injili, likimaanisha ni bulletin news. Wakagundua kuwa hii ni habari njema inayotakiwa kuandikwa kwenye gazeti maalum, kutangaza jambo kubwa lenye maneno na matendo linalomuongelea mtu aliyobeba hilo jambo. Na ndipo ilipopitisha vitabu hivi vinne viitwe Injili au bulletin news, habari njema. Dondoo ya usomaji. Ukitaka kuelewa vizuri inabidi tuvisome kama tunatangaza habari. Uvae vizuri, usisome kimya kimya. Jaribisha hii kitu, utanishukuru baadaye na utafurahi, na utagundua kuna kitu kinatembea kwenye moyo wako kisicho cha kawaida. Kikawaida, kama mtu mashuhuri amekufa, atazungumziwa kwa mema au kwa mabaya katika mambo makubwa matatu: matendo yake, maneno yake. Watamuelezea wema wake au ubaya wake. Na utagundua vitabu hivi vyote vya Injili vimemsema Yesu katika engo hizo zote. Mathayo inamuongelea Yesu katika maneno aliyoyasema. Marko anaongelea katika matendo yake. Yohana anaongelea mtu wa kipekee kwa tabia na utambulisho wake haufanani na yeyote. Marko ni Injili ya kwanza kati ya zote. Na ukisoma utaona structure ya uandishi wao. Wamekopa toka kwa Marko na wakaongezea ambavyo Marko hakuandika. Marko na Luka waliandika kwa lengo kubwa moja: kwa watu wasiomuamini Yesu, kwa wapagani au mataifa. Walijikita kwa matendo pia maneno. Marko aliwalenga watawala wa Rumi, Luka aliwaandikia Wayunani. Aliongelea maneno ya Yesu kwa sababu Wayunani walipenda falsafa. 6. Marko ukimsoma anamuelezea Yesu kuwa mwana wa Adamu kwa sababu Warumi mungu wao alikuwa Kaisari. Isingekuwa rahisi kuwaandikia Warumi kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, wasingemuelewa. Pia anathibitisha kuwa Yesu sio mwanadamu kama wanadamu wengine, ni mwanadamu wa tofauti. Na ameandika Matendo 41 kuthibitisha wanadamu, kuthibitisha sio mwanadamu wa namna hii. Kwa lugha nyingine anawaambia Yesu ni Mungu aliyekuja kwa umbo la mwanadamu, kwa namna ambayo alitenda vitu ambavyo hakuna mwanadamu angeweza kuvitenda. Mathayo aliandika kuthibitisha kuwa Yesu ndiye mfalme wa Wayahudi na Masihi. Luka japokuwa aliwalenga Wayunani, lakini aliwathibitishia kuwa dunia imepata Mwokozi. Yohana aliandikia watu wote na kanisa kuthibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu anayesemwa hapa ndiye mtu wa tofauti sana, aliyevunja rekodi. Ana title zaidi ya 250 ndani ya Biblia, ambayo hakuna mtu yeyote duniani amewahi kuwa na title hizo. 8. Tunaposoma Injili tunasoma katika engo mbili, na hii unaweza kutumia kwa Biblia nzima. Nazo ni kwa engo ya mwandishi na kwa engo ya msomaji. Engo ya mwandishi ni mambo mawili: nani aliandika, aliandika lini, na aliandika kwa mtindo gani. Na Mungu ni mwaminifu, aliwaruhusu waandike kwa knowledge yao na experience yao.
engo ya msomaji tunatafakari nani aliandikiwa, lini na kwa nini. Nini kilichotokea? Hapo tunapata historical background na ufunguo wa kufungua na kuelewa hivi vitabu. 9, utagundua kuna tabia moja nzuri sana kwenye vitabu vya Injili. Hawa jamaa hawajitaja kama wao ndio waandishi. Mfano Mathayo, tunaona tu kichwa cha habari Injili iliyoandikwa na Mathayo. Lakini kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho huoni akisema mimi Mathayo ndiye niliandika kitabu. Kinachotusaidia kujua ni yeye ni kwa kutumia engo ya mwandishi na engo ya msomaji. Ukisoma kupitia madokezo tunamjua aliyeandika. Sababu yao kuu ilikuwa yule wanaomsema awe focus kuliko wao. Sababu yao kuu ilikuwa yule wanaomsema awe focus kuliko wao. Watu wawe bize kumsoma Yesu na kumtafakari na kumuelewa. Hawakuwa na sababu ya kujulikana na watu. Na hapa kuna cha kujifunza kwa sisi tunaotaka kuwa wahubiri au walimu. Tunapaswa kumfanya Yesu ndio awe anazungumzwa, anasema na kutafakari, na sio kuweka sifa zetu na mbwembwe zetu. Jambo la 10, tunaanza kusoma kwa Marko. Huyu Marko ni nani? Ndani ya Biblia ametajwa mara nyingi sana, lakini watu wengi hawajuagi anayetajwa hapa ndiye mwandishi wa kitabu. Alikuwa na majina makubwa 3 ya lugha zote. Kipindi cha Yesu Injili zinapoandikwa kuanzia ndani ya miaka 100 AD ya kwanza, dunia wakati huo ilikuwa na lugha 3. Kiaramu walitumia Wayahudi, Kiunani na Kirumi. Ndio maana Yesu aliposulubiwa lile bango liliandikwa kwa lugha 3: Aramaiki, Kiyunani na Kirumi. Marko anayo majina 3 na kila jina linawakilisha lugha mojawapo. Mfano Marko ni jina la Kirumi au Latin. Wanamuita Marcus kwa sababu alikuwa na uraia mchanganyiko wa Kiyahudi na Kirumi. Baba yake anasadikika alikuwa Mrumi, mama yake alikuwa Myahudi. Jina lake la pili ni la Kiyahudi, anaitwa Yohane au John, na anaitwa Yohane Marko au John Mark. Jina la 3 ni jina la Kiyunani, anaitwa Kolobodaklotos. Kwa Kiingereza linamaanisha stub fingers. Alikuwa na ulemavu wa vidole vifupi. Pamoja na vidole vifupi, bado mbingu zilimwamini kuwa anaandika na alikuwa anaongea lugha zote 3. Ndio maana ni moja ya watu muhimu sana ndani ya Biblia Nitarudia. Ndio maana ni moja ya watu muhimu sana ndani ya Biblia. Mama yake aliitwa Mariamu. Na kwa kina Mariamu wako wengi wanachanganya watu. Ule usiku Yesu anaandaa Pasaka katika Injili ya Mathayo. Ukisoma hilo kwenye Injili nyingine utagundua kwa Yesu aliwaagiza wanafunzi wake waende wakamkuta mtu amebeba kama ndoo ya maji wamfuate. Wakamwambia, Bwana ametutuma tuandae Pasaka nyumbani mwako. Yule mtu anayesemwa pale ndiye baba yake mzazi wa Marko, na teolojia wengi wanaamini hivyo. Na wakati Yesu anasalitiwa usiku ni nyumbani kwa kina Marko, na Marko akiwa kijana mdogo na mama yake ni Mariamu. Ndio maana baada ya Yesu kufufuka, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 12, Petro aliachiwa gerezani, alienda moja kwa moja kwa Mariamu. Hii nyumba ilikuja kutumika hata baadaye na mitume. Japokuwa baba yake alikuwa amekufa, lakini mama yake aliendelea kuwa mojawapo ya wamama waliomwamini Yesu na waliojaa Roho Mtakatifu. Walitumika sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Huyu mama alikuwa mwenye uwezo na sadaka zake zimetumika sana kwa kazi ya Mungu. Kuna cha kujifunza. Wanawake wengi waliomtumikia Yesu na mitume kwa sadaka zao, wengi walikuwa wanawake na mojawapo walikuwa huyu mama. Hizo ndio dondoo 11 muhimu za kitabu cha Marko. Historical background ya kitabu. Marko kama mwandishi, ni ngumu kujua nani ameandika hiki kitabu, lakini kuna dondoo muhimu sana ukisoma zinaanza kuthibitisha kuwa mwandishi ni fulani. Na kitabu cha Marko kina stori ambazo hazipatikani sehemu yoyote. Mathayo wala Luka wala Yona.
Na kitabu cha Marko ni historia ambayo hazipatikani sehemu yoyote ambayo Mathayo wala Luka wala Yohana. Ni story nyeti ambazo huwezi kuziandika mpaka umesimuliwa au umeshuhudia mwenyewe. Na hapa tunaanza kuthibitisha kuwa Yesu alifanya Pasaka usiku nyumbani kwa kina Marko. Yesu alifanya Pasaka usiku nyumbani kwa kina Marko. Marko kama kijana mdogo mdadisi, inawezekana alifuatilia tukio hilo na akagundua vitu kadhaa. Marko ndio pekee anayetaja maneno Yesu aliyoomba akiwa Getsemane, na hakuna mwanafunzi yeyote aliyesikia au kuona. Marko pekee alimsikia Yesu akiomba Aba. Yesu aliepuka kusikiwa na watu akiomba, kama tunavyoona kwingine aliomba akiwa wanafunzi wamelala. Kumbe wakati wanafunzi wamelala kuna mtu alikuwa hajalala. Hii ndio inatupa picha haswa kumtafakari Yohana Marko ni nani. Pili, huyu Marko amekuwa muhimu sana kama secretary. Katika kanisa la kwanza ametumika sana chini ya watu maarufu sana, karibu 4. Huyu ni mjomba wa Barnaba, alifanya kazi na Paulo. Tutamsoma katika Matendo ya Mitume. Barnaba na Marko ni mtu na mjomba wake. Barnaba na mama yake Marko ni mtu na kaka yake. Amekuwa sekretari wa mtume Paulo. Baadaye Paulo na Barnaba waligombana kwa sababu ya Marko. Wakiwa katika huduma, Marko alipoona wanateseka aliwakimbia. Safari ya pili Barnaba akataka Marko aende nao. Paulo alikataa kwa sababu alikimbia mwanzo. Ndio hapa Barnaba na Paulo wakagombana. Barnaba alikuwa mtu wa faraja, mtu yoyote aliyekataliwa na watu wote yeye alikuwa zoazoa. Aliweza kuendana nao, na tunahitaji watu wa hivi kanisani. Kuna watu wanapenda walionyooka, lakini wako ambao wanaweza kuchukuliana na watu tunawaona hawafai, wenye kasoro na mapungufu mengi. Lakini baadaye sana Paulo alipatana na Marko akiwa amefungwa. Aliagiza Timotheo aje na Barnaba. Hapo tunapata jibu, hawakuwa na bifu. Somo: kukubaliana na kutokukubaliana. Somo: kukubaliana au kutokukubaliana kwenye huduma. Ukiona kuna mtumishi hakubaliani naye, basi tusimfanye kuwa shetani. Hata kama hatufanani mafundisho au madhehebu, bado sote tutaendelea kuwa watu wa Mungu. Tujifunze hii tabia ya kiroho tunapaswa kuwa nayo. Marko pia amefanya na Luka kama msaidizi katika vitu muhimu sana. Na hapa ndio Luka ametumia Injili ya Marko kumsaidia Paulo katika utetezi. Injili ya Luka na Matendo ya Mitume ni neno la Mungu, lakini Luka aliandika kama ushahidi wa kumtetea Paulo mahakamani kwa kesi ya kuhubiri Injili. Hakujua kuwa anaandika neno la Mungu. Baadaye Marko alikuja kuwa msaidizi wa Petro. Hapa tunajifunza kitu kingine. Kuna watu wanaoitwa wasaidizi, ni watu muhimu sana kwenye ufalme wa Mungu. Watu wanaobeba mabegi ya watumishi. Alikuwa raia wa Rumi na Israeli, ndio maana mojawapo ya sifa zilimfanya apendwe ni kwa sababu alijua lugha zote. Na kwa sababu Petro hakujua lugha zote mbili, Marko alifanya kazi ya kufasiri wakati Petro alikuwa akihubiri Rumi kuatia moyo. Kipindi Petro anahubiri, utawala wa Rumi ulikuwa na mtawala anaitwa Nero, katili sana. Huyu bwana alipoingia madarakani alikuja na sera ya kufanya Rumi iwe jiji kubwa la kifahari. Aliamua kuleta hoja kwa maseneta, kwa wajumbe karibu 14. Alipingwa hoja yake, akaungwa mkono na 2 tu akiwemo yeye. Warumi walipinga kwa sababu wangejenga ule mji, maana yake mishahara na privilege za maseneta zingepunguzwa, na wao hawakuwa tayari ili kupisha ujenzi wa jiji. Na Nero akaamua kuchoma mji na maseneta wakakasirika, wakataka kumuondoa madarakani. Naye akasingizia kuwa Wakristo ndio wamechoma, na hapa wakina Paulo wakakamatwa, ndipo Paulo alipokatwa kichwa. Kanisa la Rumi lilipoyumba, lilibidi Petro aende kutia moyo akiwa na Marko. Rumi ilipokuwa na hali mbaya, wazee wa Kikristo wa Kirumi waliookoka walipoona dalili ya Nero anamnyemelea Petro, anataka kumuua, walimfuata Marko na kumwambia maneno
anayohubiri Petro ni makubwa, hayatunzwi, na Nero anaweza kumkamata Petro na alimuua, maana yake na akamuua, maana yake maneno yote kuhusu Petro, kuhusu Yesu tutayakosa. Kwa hiyo tunaomba andika mahubiri Petro akiwa anahubiri, na utuachie sisi kama kumbukumbu kwenye kitabu Petro ikiwa atauawa, na utuachie sisi kama kumbukumbu kwenye kitabu Petro ikiwa atauawa. Marko alikubali na kuanza kuandika mahubiri ya Yesu. Injili ya Marko, mwandishi ni Petro. Mahubiri ya Petro inatakiwa kuitwa Injili ya Petro iliyoandikwa na Marko. Na ndani ya kitabu tunaona tabia za Petro. Alikuwa mtu wa vitendo. Petro hakupenda maneno, ndio maana matukio mengi ya wanafunzi wa Yesu Petro alikuwa mbele. Mfano, Petro kutembea juu ya maji. Yesu alipokamatwa alinyanyua panga na kukata sikio. Ni Yesu aliyesema, we ni Kristo mwana wa Mungu. Ni Petro. Ndio maana mahubiri yake mengi yanaeleza matendo ya Yesu. Injili ya Marko ndio iliyorekodi madhaifu ya Petro. Mambo ya mazuri yote ya Petro hayajaandikwa katika Injili ya Marko. Petro alitaka kuhubiri kuwa Yesu pekee ndiye mkamilifu na mwenye sifa. Somo: tuwe makini tujielezee zaidi udhaifu wetu na tuepuke kujisifia mazuri yetu. Nitarudia. Tuwe makini tujielezee zaidi udhaifu wetu na tuepuke kujisifia mazuri yetu. Kitabu hiki kimerekodi miujiza zaidi ya 81. Marko ameandika parable 4 tu, kulinganisha na Mathayo ameandika parable 18 na Luka ameandika parable 19. Mwisho Petro ameandika kuanzia miaka 30 alipojaa Roho Mtakatifu mpaka 33 alipokufa. Yeye amefocus na matendo ya Yesu tu. Mpangilio wa kitabu: Marko ndio framework ya injili zingine zote. Mathayo na Marko wamekitumia kuandika. Walichukua vitu vingi kwa Marko. Marko hajachukua chochote kwa yeyote. Luka peke yake karibu na ya mistari ya 140 kaichukua kwa Marko. Marko amejikita kwa story ya miaka 3 tu. Luka akaja kuongezea kuanzia miaka 30. Mtiririko wa miaka 3 ya Yesu. Ameanza kuanzia mwaka wa 30. Ameandika story kuanzia sura ya 1 mpaka ya 9. Ameandika story ya matendo ya Yesu alizozifanya miaka 2 na miezi 6, akianza na story ya mto Jordan, akaenda Galilaya, Kaisaria Filipi, mlima Hermon, miezi 6 mingine kuanzia kilele cha mlima Hermon. Kipande cha pili, Yesu anatoka mlima Hermoni anakuja Yerusalemu, miezi 6 ya Yesu ya mwisho alivyokufa. Na anaandika miezi 6 ya mwisho, anaandika mwezi mmoja, wiki moja, saa moja ya mwisho mpaka Yesu anakufa, na baadaye anakuja anafufuka. Sura ya 1 mpaka ya 3 mstari wa 12 anamwandikia Yesu kama maarufu sana, aliyeanza injili na watu wengi wakamwamini na akawa maarufu. Yesu alizuia sana watu na wanafunzi wake na mapepo wasimseme yeye ni nani. Kuanzia mwaka wa 2 na miezi kwenda mpaka mwisho aliruhusu watu waseme, kwa sababu Yesu alisubiri asijiseme yeye Mungu wala mwana wa Mungu, wala hakuruhusu mapepo yamseme yeye ni nani. Mungu ndiye aliyetakiwa kumthibitisha. Injili ya Yohana inasema hakuna mtu anayejishuhudia mwenyewe na ushuhuda wake ukawa wa kweli. Ushahidi wa kweli ni ule ambao watu wengine wanamshuhudia yeye, na Yesu aliacha Baba yake amshuhudie. Baba alipomshuhudia kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu, aliruhusu wanafunzi kukiri kuwa yeye ni Bwana. Jambo lingine linalothibitisha Yesu ni nani, alivyohukumiwa pasipo na makosa. Kipindi hicho Wayahudi walitawaliwa maneno mengi Warumi, isipokuwa eneo la ibada. Nitarudia. Kipindi hicho Wayahudi walitawaliwa maeneo mengi Warumi isipokuwa eneo la ibada.
Na walipomkamata Yesu mara ya kwanza walimkamata kwa kesi ya kukufuru. Warumi waliwapiga marufuku katika maamuzi yao ya kesi, hakuruhusiwa kutekeleza adhabu ya kifo. Walitakiwa kuwaleta waliotakiwa kuhukumiwa kifo kwa serikali ya Rumi ili kuthibitisha kuwa anatakiwa kufa. Walipopeleka kesi ya kumshtaki Yesu kwa mara ya kwanza kuwa amejiita Mungu, wakagundua kwa sheria za Wayahudi ni kosa linalotakiwa afe, lakini Yesu hakuwahi kujiita Mungu ila Baba mbinguni na watu walimuita Mungu. Hakupaswa kushtakiwa kwa hii kesi kabisa. Lakini walipoona wamemhukumu kwa sheria za kidini afe, walipotaka kupeleka kesi kwa Warumi afe, wakapata kibali cha kumuua, wakagundua kosa la kukufuru kwa kujiita Mungu kwa sheria za Kirumi kwao sio kosa la kuhukumiwa kifo, ni kosa la kuchapwa mijeledi na kuachiwa Rumi na kuachiwa huru. Yesu alipofikishwa kwa Herode, serikali ya Rumi, Wayahudi wakaamua kubadili kesi, wakasema amejiita mfalme kwa Rumi kwa Rumi. Kujiita mfalme wakati mfalme yupe anatawala ilikuwa ni treason. Akahukumiwa kwa kujiita mfalme, japo walikosa ushahidi lakini walifosi akafa. Yesu alihukumiwa kwa kesi ya uonezi. Tunaposema hili tukio tunatakiwa tuwe very clear kwamba huyu ni mwanadamu anayehukumiwa, aliyeuawa pasipo na kosa. Anafuzu vigezo vyote vya sisi kumwamini na kuwa mwokozi wetu. Pia Yesu alitabiri mwenyewe kuwa atakufa. Miaka 2 na miezi 6 Yesu hakuongea kuwa atakufa. Wanafunzi walifikiri kuwa atakuwa naye na amekuja kuanzisha ufalme wa miaka 1000. Lakini tangu Yesu alipothibitishwa kuwa ni mwana wa Mungu na juu ya ukweli uliosemwa na Roho Mtakatifu atalijenga kanisa, sio juu ya mwamba ambao ni Petro, hata malango ya kuzimu halitaishinda. Kwa nini Yesu alitabiri kwa namna hiyo na alienda hapo mlima Hermoni? Naomba niongee kidogo. Kipindi hicho pale kwenye mlima Hermoni kwenye mji wa Kaisaria Filipi alipokufa Herode, Rumi iligawanya nchi ya Yuda kwenye maeneo 4. Wakawapa watawala ambao Herode Akileo, Herode Filipi, Herode Agripa, Herode Festo. Upande wa Galilaya alipewa Herode Filipo, na karibu kwenye mlima wa Hermon akalipa jimbo linaitwa Kaisaria Filipi. Kwenye hilo eneo kulikuwa na mlima unaitwa Hermon. Huo mlima ndio senta, japo wataalamu wanasema yao wanayoita senta, na kibibilia kwa mujibu wa Mungu Israeli ndio senta. Hapo kuna mlango wa mbingu na nchi. Hapo ndipo Yakobo aliona malaika wakipanda na kushuka. Kuna mlango wa mbinguni hapo. Ulimwengu wa roho unafahamu siri iliyopo pale. Israeli ndio nchi yake, iko katika Yerusalemu, ndio senta ya Israeli. Hekalu ndio senta ya Yerusalemu. Patakatifu pa patakatifu ndio senta ya hekalu. Senta ya hekalu ni Mungu mwenyewe. Hii nchi ya Israeli, vurugu zote zinaanzia rohoni, kwa sababu ulimwengu wa roho unataka kumiliki kitovu cha dunia. Yesu alipokwenda kwenye mlima Hermoni, wanafunzi wakiwa hawajui, yeye akijua kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa yeye ni Mungu wa ilibidi aje akae atangaze juu ya mlima Hermoni kuwa sasa kitovu cha dunia mwenyewe mmiliki amekuja. Tangu dunia imeanza, ukisoma Mwanzo sura ya 6, wale malaika walioona binadamu wazuri wakaoa wanaotaka wao walikuwa ni malaika, na walitua kwenye huo mlima Hermoni, kwa sababu viumbe vyote wakiwa wanataka kuja wanatua kwenye huo mlima. Ni sawa na sasa hivi ulimwengu wa giza umetengeneza kitovu chake kinaitwa Bermuda Triangle. Baada ya hapo, tangu dhambi imeingia na Mungu anataka kuteketeza kikanusirika kizazi cha Nuhu, ulimwengu wa roho pamoja na miungu na mapepo huwa yamejitanabaisha ya kwamba pale ndio makao makuu ya senta ya nguvu ya ulimwengu wa giza. Okati zote, mafrimason na madudu yote, hapo ndio makao yao makuu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa Wagiriki anaitwa Pan God amezaliwa hapo, na hapo kuna pango na kumechora michoro ya miungu karibu yote ya dunia: Baal Peor,
Beelzebub, Zeusi, wote wamezaliwa hapo na ilikuwa inajigamba inamiliki hapo. Kwa hiyo Pani amezaliwa pale. Huyu Pani katika mythology zao walikuwa wanadai kuna siku watakuja kutokeza katika umbo la binadamu, atakaa na wanadamu, na wakati huo huo mji huo kwa kuwa unaitwa Kaisaria Filipi, Kaisaria, mtawala wa Rumi alikuwa tayari amejitangaza ni Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Walikuwa wakienda kumwabudu hapo kwenye mlima Hermoni. Wagiriki na Wayunani walikuwa wakitaka kuabudu miungu ulimwengu wa giza, walikuja kwenye hilo pango waliabudu ama Pan God au Kaisari mungu wa Kigiriki. Pakatambulika kama ni malango ya kuzimu. Mbingu zikapatambua kuwa pale ni malango ya kuzimu ambayo yalikuwa na nguvu ya kutawala ulimwengu wanavyotaka. Yesu alipokuja akapanda juu ya mlima na malango ya kuzimu yakawa chini ya miguu yake. Ndio akamwambia Petro, watu wanasema mimi ni nani? Watu wakasema Musa, Elia. Na Yesu alipowauliza wao wanamsema yeye ni nani, Petro akasema wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Roho Mtakatifu ndiye aliyeongea ndani yako, na akasema juu ya mwamba huu, ukweli huu nitaenda kulijenga kanisa lenye nguvu, na hata malango ya kuzimu halitalishinda. Ndio maana wa Kristo ni ujinga sana kuambiwa au kusema umelaaniwa. Yesu anasema analijenga kanisa, hata malango ya kuzimu halitaishinda. Kama kuna tangazo zito la maana ni hilo alilosema Yesu kwenye kitabu cha Marko. Tunamalizia kitabu hiki kina keyword 2. Kila tukio likitajwa ama mwandishi anaripoti watu waliingiwa na hofu au watu wakamuamini Yesu. Imani ndio keyword, ama hofu au imani. Tunafahamu kinyume cha imani ni hofu na kinyume cha hofu ni imani. Mtu yeyote asiyeamini ameathiriwa na hofu. Mtu yeyote aliyeamini ameishinda hofu. Kwa sababu hizo keywords umalizikaji wa kitabu cha Marko sura ya 16 kuna jambo nataka kuelezea. Ukisoma original manuscript utagundua kitabu cha Marko kinaishia sura ya 16 mstari wa 8. Na kinaishia hivi, wakatoka nje wakakimbia toka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Mstari wa 8 ndio kitabu cha Marko kilitakiwa kiishie hapo. Marko anaandika kuishia hapo. Kwa Kiingereza inamalizia na maneno haya, so they were afraid of. Hata mtoto mdogo akikuta andiko kimeandikwa hivyo, kwa vyovyote atakuuliza mbona kama kitabu kilitakiwa kiendelee, kwa nini kimeishia hapa? Swali linakuja, ni kwa nini kilitokea mpaka kitabu kiishia njiani? Wasomi na wanatheolojia wamekuwa na debate miaka yote, na nimejaribu kukusanya maoni kama 4 ambayo wamewahi kuyasuggest, nami nitaweka msimamo wangu na kubaliana na wasomi gani. Kundi la kwanza linasema inaonekana Marko alikiachia makusudi kitabu njiani ili watu wapate shauku ya kujua zaidi, kwa sababu amerekodi kama matukio ya movie. Kundi la pili wanasema huenda Marko alizuia kumalizia, huenda kwa kuwa Nero alikuwa anamkamata, huenda Nero alikuwa anataka kumkamata, huenda alikamatwa na kitabu hakikumalizika. 3, huenda sura ya mwisho aliandika karatasi yake ikapotea. Wengine wanasema kwa kuwa alikuwa anaandika mahubiri ya Petro, inaonekana Marko akimaliza kitabu, lakini alipomuonyesha Petro akipitie hii sura ya mwisho, Petro aliichana. Kwa nini aliichana? Kwa sababu Biblia inaonyesha Yesu alipofufuka watu wawili aliowatokea, kwanza ni Yakobo na pili ni Petro. Huenda Marko aliandika mambo mazito yanayomfanya Petro aanze kuonekana ni mtu maarufu sana na muhimu sana. Petro kwa nature yake ya ndani ya hiki kitabu hakutaka kabisa aonekane ni mtu maalumu aliyemfanya Yesu kitu kizuri. Alitamani mambo pekee yanayoandikwa kuhusu yeye ni yale ya udhaifu. Hivyo wanasadiki huenda alichana hii sura ya mwisho akazuia isiandikwe. Alitaka Yesu apewe umaalumu na sio yeye.
Hii sababu ya mwisho nataka kukubaliana nayo, japo ya pili na ya tatu na nne zinanishawishi. Swali jingine, kwa nini kitabu kiliongezewa kuanzia mstari wa 9 mpaka 20? Ni maneno yalioongezewa. Je, nani aliongeza na kwa nini? Wale wanaosomaga Biblia tofauti usije ukakutana na Biblia nyingine imeongezewa maneno machache na mengine marefu. Walipomalizia kwa urefu wameongeza kuanzia mstari wa 9 mpaka 20. Kigezo chao walichotumia kuongezea ni ile keyword. Kitabu kina balance kati ya hofu na imani. Kwa kuwa kimemalizia waliogopa, wakaona wamalizia neno waliamini. Kwa hiyo wakachukua maneno aliyowahi kuyaongea Yesu yaliyoandikwa kwenye injili nyingine wakatumia kuyaongezea. Hawakutumia maneno yao kichwani mwao. Wakamalizia kitabu kwa kusema kitabu kwa sababu kimeachwa njiani. Mojawapo ya maneno hayo ni wale wote watakaoamini. Mojawapo ya kitu watakachopewa watanena kwa lugha. Lingine, kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Haya maneno Yesu ameyaongea kwenye Mathayo sura ya 26 na vitabu vingine wakachukua hayo. Swali, je, walikuwa sahihi? Jibu ni kuwa walikuwa sahihi kwa sababu walichokiongezea hakikutoka kichwani mwao. Na walikuwa kina nani? Hao walikuwa wazee wa kanisa la kwanza, tunawaita church fathers, ambao Mungu aliwatumia sana, ndio waliokusanya Biblia na kuweka vigezo. Hivi vitabu Yesu alipokufa viliibuka vitabu vingi, wakaongozwa na Roho Mtakatifu, wakasema Ukristo hatuwezi kuwa na vitabu vingi kila mtu akajisomea cha kwake. Wakasema tuwe na vitabu kimoja ambacho ndicho kitakuwa kinasimamia imani ya Kristo kama tulivyofundishwa na Yesu na mitume kabla hatujafa. Kwa sababu vitakuja vizazi vingine ambavyo vinaweza vikaanza kuvitumia hivyo vitabu na imani ya Ukristo ikageuka na kuwa kitu cha ajabu. Kwa hiyo wakakaa chini wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu na akawaongoza, wakaweka kriteria, wakachukua vitabu vyote vya Agano la Kale kwenye Tora ya Kiyahudi kwa sababu vimethibitishwa na kina Ezra, walivifanyia kazi kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Waliviita Old Testament. Agano Jipya wakachukua vitabu 4 vya Injili ambavyo vitakuwa vya wale tu ambao ama walimshuhudia Yesu alikaa nao, aliwapa agizo kwa maana ya mitume, ama viliandikwa na wanafunzi wa mitume. Ndio maana tunamkuta Marko chini ya Petro, Luka chini ya Paulo, walivyovichuja wakapata vitabu 4 vyenye sifa. Lakini pia kwenye Matendo ya Mitume waliandika habari za mitume wawili, Petro aliyekuwa na Yesu na Paulo kwa sababu aliokoka baadaye na alikaa na Yesu kwa miaka 3 akimfundisha. Na fundisho la Yesu na Paulo linakubaliana, ndio lina shape imani ya Kikristo kama msingi wa fundisho la kanisa. Halafu wakachukua nyaraka walizowahi kuziacha, ndio maana nyaraka za Paulo zikawa nyingi na pia Petro, lakini wakachukua na za wadogo zake Yesu wawili, Yakobo na Yuda, wakaziweka, wakasema haya ndio mafundisho na maneno tukayoamini kuhusu Yesu na Ukristo. Sasa wakati wamefanya hili zoezi na limekamilika, ndio wakagundua kitabu cha Marko kinaishia njiani. Kwa hiyo wakaona sio shida, walichukua maneno ya Yesu kutoka kwa Luka, Yohana na Mathayo, wakakimalizia kitabu kikawa na yale maneno yanayowakilisha imani na sio hofu. Wakakihitimisha kitabu kwa namna hiyo. Hivyo tusije tukayapuuza kusema sio maneno ya Mungu. Ni neno la Mungu na limevuviwa na Roho Mtakatifu. Timotheo anatusibishia anaposema kila andiko lina pumzi ya Mungu. Anachokisema ni kuwa usije ukakata kitu chochote unachokuta kwenye Biblia na kusema yalikuwa ya Petro au ya Paulo. Haya yote ni neno la Mungu. Hivyo ndivyo kitabu cha Marko kinavyoisha. Pamoja na hayo, hiyo mistari ni sehemu ya neno la Mungu. Hivyo tusidharau wala kutilia shaka, maana Mungu kupitia Roho Mtakatifu aliwaruhusu kufanya hivyo. Na kitabu cha Marko uchambuzi wake unaishia hapo. Asante Mungu kwa ajili ya mwalimu. Mungu awabariki ndugu zangu, na Mungu atusaidie kuelewa anachotaka tuelewe. Nimeishia hapo, mtanisamee. Sauti yangu si nzuri sana, lakini naamini utapata kitu. Mungu atusaidie. Tukutane tena utangulizo unaokuja kitabu cha Luka. Sifa na utukufu tunamrudishia Mungu, yeye ambaye ametujalia sisi kujua neno hili. Hatukustahili na wala hatustahili. Jina lake lihimidiwe.